Mimi Johanna Kipiagon kutoka Emurua Dikir, Mugondo, Narok County, mutu ya Kanu zamani, ambaye mekula jogo, baka amebakisha manyoa, na nasikia watu wanatwangwa hapa, hawana jaribu mimi, kwa sababu ndakutwanga. Me, I vote, na mimi nimekuja kuvote. Sikijakuja kupiga story hapa, nimekuja kuvote. And I vote when I want. I vote yes. Kirima Moses Ngushine.